yote imeisha. Simiti? Simiti pia imeisha. End up kwa hardware na lipa na tea, sawa. Hello? Yes, I am. All right, I'm calling you right there. I'm going to go to the house. Kwani baba ina gani? Kijana lazima work hard, sawa? Sijakataa. Nataka nikusaidie. Ona una belt? Una belt? Mimi najua una belt. Unajua sina ka kitu. Bona una belt kijana? Mungu anakubariki unachukua bibi zetu, si ndio? Bali hadi nipe namba yako ya simu ya pesa. Nipe namba yako ya pesa. Pesa? Nipe namba yako ya pesa. Unafanya nini? Nataka nikusaidie simu yako. Nataka nipe namba yako ya pesa. Baba, wapi uko kwani mlipa pesa wapi? Naweza kununua wewe na bibi yako. Naweza kununua wewe na bibi yako. Tumia hapo tiriki. Najua dawa yako. Na ukikana, ukimuo. Ukimuo ama nikuje mimi kusaidia kufanya kazi kama uko naye kwa nyumba. Au nitakuongezea ikana. Hii, hizi zinauza kwa scrap? Enda uze hii scrap. Hizi zinauza kwa scrap? Enda uze hii scrap. Sina kapi kwa mtu hapa jitile, sinaenda kuuzua. Sawa. Wacha nikupigi. Najua mtu wa kutuzo. Upige kwa hawa sewa kani. Hello, mimi ni watu wa winch. Nataka mkuje mnisukumie hii gari, kijana enda akule scrap. Kule pesa ni baba analalamika niko na, Santi barikiwe salamia bibi yako wapi akuja leo nitamsalimia Mungu akubariki sana Mungu akubariki sana.